Wewe unaanza na kufia huko aki. Hawezi babe, please. Okay, wacha ni wacha niingize mguu. Come on, usinibishe. Wacha niingize tu kichwa, I mean mguu. Wewe. Mimi usinibishe. Si hii si aibu. Ah. Babe na kufia hapa. Wewe, wewe. Babe. Hapa kuna mountain. Watu wanaogelea hata si deep, imagine. Deep. Eh. Tuingie, tuingie. Upende deep. It's fine, go and swim, please. Babe, acha kunaibisha. Wacha nianze. Mimi nitaambia nini watu? For real. So utasema bwana wangu apendi maji, waanza kusema wewe utaki mimba. Babe si hivyo, ngia. Eh? Ngia. Kuja ndio at least. Tukianzanga tulisemanga we will live together or die together. Ah babe, ni wewe ndio unafaa uongelee. Mimi nimevaa buibui, siwezi ongelea. Acha nikwambie. Mimi naweza fika mpaka hiyo side nyingine, unaona? Nishaivuka. Siogopi, siogopi. Mimi hata nishaivuka mpaka huko. Nikavuka. Sasa maji kidogo kama hii yenyewe inakushinda. Angalia miguu yangu yenyewe haijafika mbali. Tuvuke pamoja, tuvuke. Twende. Ah si maji, tuvuke mwaka. Wewe. Oh. Ni mbaya babe. Ara siko anaogopa. Huyu hata tulikuwa na yeye kutoka hiyo side, sasa mimi nikafika mbele yake. Sasa babe maji kidogo. Brada maana wewe ni hani? Ndawala dad kutusenda kesa. Oh. Kuja kuja. Otherwise niambie. Mtu anaweza kufia wapi? Nataka kujiua. Si naweza kuua. Lakini hapa hapa karibu. Eh. Sasa nataka munipe inspirations. Ndio. Kuoga. Mnishikilie tu, sitaki, sipendi maji. Ushasikia mwanaume apendi maji? Wako wao. Ndio huyu hapa. Si wewe, mguu yangu achana nayo. Siogopa kuoga. Huyu ni tumezoeana na yeye. So babe nilikuwa nakwambia uria wewe sikia ilale. Gara kugadi wallahi sikudanganye wewe. Wewe ukasaya majaraju kuoga. Sasa babe maji kidogo kama hii nakushinda. Imagine mdomo angalia. Wacha nikwambie ni kuoga yako. Maji kidogo ni madhara, ni madhara. Unaona? Lakini shida ni kuna venye sijajipanga ku alaba ingilia ufulaika. Mimi kama si buibui ningeingia sasa hivi nikaogelea. Unaniaibisha babe, angalia mtu mwenzako ametoka ndani ya maji. Utakuta buibui mbele. Sorry, buibui mbele. Sasa hivi ningetoa ajue ni mwoga. Maji kuna chumvi. Nashukuru sana ya sukari. Nakata. Sikia babe. Njoo kufundisha kuoga tena. Wewe umfundisha nani? Namfundisha tu. Unaonana nakosa macho alafu unachukua bibi ya mtu? Si hivyo, unajua kuna kufundishana pia kusaidiana, kupendana. Endelea endelea na kuona. Kutakana, kujuana au sio? Mambo dakika. Poa. Unajua kuoga. Najua lakini sasa hivi sijajipanga kuogelea. Si tunge at least yani mimi hoja mimi ni mbaya yani. Mimi nataka umfundishe huyu bebu wangu ajue kuogelea. Umesikia? Sasa mimi naye anafanya money stuera, si unaelewa hiyo ama? Mfunze. Kwa wanawake peke yake ndio wanashika haraka, njoo nikufunze mimi ni mbaya dakika mbili. Sijajipanga. Wewe umesikia venye amesema wanawake peke yake ndio wanashika hiyo Kiswahili bendisa, usikudanganya na Kiswahili ya Mombasa hapa. Wanawake peke yake ndio wanashika haraka. Enda sasa kwa pia ndashika mimba. Haya shika nini? Hajui kuoga yule. Huyu. Unamwambia usinifanye nimbebe mpaka huko. Sasa semaje sasa? Ndio watu wazuri kama wao wakija hapa coast yani tunawafundisha kuoga alafu wakaenda pale wanatuatia sifa. Asante, mimi niko sawa sasa hivi. Sasa atasemaje nimchukue ama? Umchukue umpeleka wapi? Huyu mzigo unampeleka wapi? Kuoga tu sina elewa. Wewe acha nikwambie. Meshan mahali kushaga maswen. Degeso ana maagima dadka buri masweena lagu sheego ebu soo ngawko masweena lagu sheego mashin maska hadu ku qadina waaya ka fi amba beena u sheego imagine u tagay waxa di gambia kuna venye hii mapenzi naona iko kwa maji sana na sitaki izame unaona yani relationship na hakuna ship hapa so angalia sasa hizi ng'ombe zinapitanga huko hata zina adabu. Acha nikwambie twende kwa sababu sitaki relation. Leo tumekuja kwa maji na upendangi maji, si ndio? Lakini tumekuja mahali pazuri sana leo. Haya, nilikwambia. Ya nimeenjoy babe. Umeenjoy si ndio? Sana. Waan fiiradii nadaa socdo.